Mkutano huu unashabihiana na matarajio ya dira ya 2050 na hivyo tuna majukumu mahususi kabisa ya kuhakikisha kuwa Tanzania ina usalama wa maji na uhakika wa maji. Tathmini ya Umoja wa Afrika kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika na shirika la Global Water Partnership ilibainisha kuwa ili Afrika yafikie malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2030 zinahitajika dola za Kimarekani bilioni 30 kwa mwaka kwa ajili ya sekta ya maji. Vile vile tathmini hiyo ya Umoja wa Afrika kuhusu upatikanaji wa fedha hizo imebainisha kuwa takriban 60% ya hizo bilioni 30 zinaweza kupatikana kutoka katika vyanzo vya ndani au mapato ya ndani ya nchi. Vyanzo hivyo vya mapato ya ndani ni pamoja na ada za matumizi ya maji ambazo zitajadiliwa na mkutano huu. Hivyo jukwaa hili lina umuhimu wa pekee sana. Ili kutekeleza mpango wa pamoja wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria katika kipindi cha miaka 2025-2045 zinahitajika shilingi bilioni 245. Hii ni sawa na wastani wa shilingi bilioni 12.25 kwa mwaka. Katika muktadha huo, mkutano wa leo una kazi ya kujadili upatikanaji wa fedha hizo. Na hapa naomba kufafanua. Huu mpango unaitwa Mpango Shirikishi wa Usimamizi na Uendelezaji wa Rasilimali za Maji za Bonde la Ziwa Victoria. Sio mpango wa bonde peke yake. Bonde ni mratibu. Kwa hiyo hizi bilioni 245 ama itakuwa na zaidi bilioni 12.25 kwa mwaka zinatekeleza mipango midogo iliyomo katika mpango mkubwa. Sasa mpango huo unaweza ukawa wa taasisi nyingine, lakini taasisi hiyo ili kutekeleza majukumu yake inahitaji maji. Hizo zote ukizijumuisha zinakupa hizo bilioni 245. Kwa hiyo ili kutekeleza mpango huo unahitaji fedha, lakini hizo fedha zinatoka kwa wadau wote wa mpango huo. Sasa wadau wa mpango huo, ukisoma sera hiyo ya taifa ya maji, wako karibu 10, na hapa tumejitambulisha. Kwa hiyo uwe maliasili, madini na kadhalika na kadhalika. Ni siku ambayo tumefanikisha kuwa na jukwaa la wadau la usimamizi wa rasilimali za maji kwenye eneo la Bonde la Ziwa Victoria, ambapo jukwaa hili linalo lengo kuu moja mahususi ni kwa ajili ya kujadili changamoto zinazohusu usimamizi wa rasilimali za maji kwenye Bonde la Ziwa Victoria. Kwa hiyo ni jukumu ambalo ni la kisera na sheria ambayo inataka kwamba wadau wote wa Bonde la Ziwa Victoria kukutana kwa pamoja kila mwaka kuweza kujadili umuhimu na changamoto za usimamizi wa rasilimali za maji. Sasa kwenye Bonde la Ziwa Victoria tunazo changamoto nyingi za usimamizi wa rasilimali za maji. Changamoto ya kwanza ni uchafuzi wa vyanzo vya maji ambao of course unasababishwa na shughuli za kibinadamu ambazo zimeendelea kufanyika kwenye eneo la Bonde la Ziwa Victoria. Na shughuli za kibinadamu mojawapo tunazo shughuli za kilimo ambazo zinazofanyika. Hatusemi kwamba kilimo ni kibaya, hapana. Kilimo ni kizuri kwa sababu kinachangia uchumi, lakini pia kilimo kinatupa chakula ambacho tunachokitumia kila inapoitwa leo. Lakini katika kufanya kilimo tunahitaji kilimo kifanyike katika uendelevu wake. Yaani tuwe na kilimo ambacho ni endelevu, kwa maana kilimo kinachozingatia taratibu za kilimo au taratibu za kilimo bora ambacho kisiweze kusababisha uchafuzi kwenye maeneo yetu ya vyanzo vya maji. Kwa maana watu wasitumie viuatilifu kwenye kilimo ambacho kiko karibu na chanzo cha maji, kwa sababu ukitumia madawa mwisho wake madawa yanafika kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia tunapotumia mbolea, tutumie mbolea ambayo ni rafiki kwa ajili ya mazingira na maji ili kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vinakuwa vikuu.
Ikumbuke tu hapo nyuma tumeshuhudia wimbi la kuongezeka kwa gugumaji aina ya Salvinia. Sasa gugumaji huwa ni matokeo ya virutubisho, na virutubisho vinasababishwa au vinachangia kuwepo kwa sababu ya matumizi ya mbolea na shughuli zingine za kibinadamu ambazo zinazofanyika kwenye eneo la bonde. Matokeo yake virutubisho vinaingia kwenye maji, na vinapokuwa vingi kwenye maji basi vinasababisha kuota kwa magugu maji. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumekumbana nayo, ilikuwa ni changamoto, lakini tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada kubwa ambazo ilizifanya kuhakikisha kwamba gugu maji lile linaondoshwa, na kwa sasa hatua ambazo zilizobakia ni kidogo za kuendelea kuondoa gugu maji taratibu ambalo linaendelea kuonekana kwenye Ziwa Victoria. Lakini pamoja na hilo ni kwamba tuna shughuli ya viwanda. Tunapenda sana viwanda vyetu tufanye katika mazingira ambayo ni ya uendelevu, ili kuhakikisha kwamba viendelee kutunza mazingira na shughuli zingine. Kwa mfano, tunazo shughuli za madini, wachimbaji wenzetu wa kati na wale ambao wa chini tunaita small scale miners, lakini pia na wale wachimbaji wakubwa. Of course wote kwa pamoja. Ndio maana tunahitaji kukutana kwa pamoja kuweza kujadiliana na kuangalia namna gani tunaweza tukatatua hizo changamoto za uchafuzi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo shughuli zote ni muhimu kwa ajili ya uchumi na maendeleo ya kila mmoja, lakini tunahitaji kufanya hizi shughuli kwa uendelevu, kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwepo, ekolojia inaendelea kulindwa na kutunzwa, na maji yenyewe yanaendelea kulindwa na kutunzwa, kwa sababu maji ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu, viumbe hai na mazingira yote kwa ujumla. Pasipo maji sisi hatuwezi kuishi, au viumbe hai haviwezi vikaishi. Kwa hiyo maji ni muhimu, kwa hiyo tunabidi tuyatumie kwa uangalifu na uendelevu mkubwa, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutumia maji, tunaendelea kupata maji safi na salama, ambavyo ndivyo sera inavyohitaji, kwamba maji yetu yanatakiwa yawe safi, lakini pia yawe salama kwa ajili ya maisha yetu. Tumeona bajeti tunayotarajia kwenda kuitumia katika mpango uliowekwa wa mwaka 2025-2045 kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 245. Ni majukumu gani ya msingi ambayo jukwaa hili linakwenda kuyatekeleza ambayo yanahitaji fedha hizo? Sambamba na hilo, unaweza kutupa mikakati yenu na tahadhari mnayoitoa kama bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria kwa wadau wa mikoa yote inayolizunguka Ziwa Victoria, hasa katika uharibifu na uchafuzi wa vyanzo vya maji na shughuli zisizozingatia sheria na taratibu zilizowekwa? Kwa sasa kama serikali, kwa upande wa bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, ni jitihada kubwa nyingi ambazo tumezifanya. Hasa nianze na hili upande wa namna gani ambavyo tunawaambia wananchi au tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunayofanya ni kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, ili kuwaelekeza na sio kuwaelekeza insachi, kuwaomba kwamba yani shughuli ambazo ni hatarishi zinazoelekea kuchafua vyanzo vya maji, kwa hiyo wasifanye, na zaidi ya yote waendelee kupokea ushauri na maelekezo ambayo yanayotolewa na serikali kupitia wataalamu wake. Kama ni shughuli za kibinadamu zisifanyike kwenye eneo la mita 60, basi shughuli hizo zisifanyike, yani kwa maana wananchi waache kufanya hizo shughuli, kwa sababu tunaona madhara yake hapo baadaye yanakuwa ni makubwa. Kwa mfano, kilimo kinapofanyika holela unachafua maji. Tunaona kwenye maeneo yetu kunakuwa na tunaita tope linaongezeka, linakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa lugha ya kitaalamu tunasema turbidity. Sasa turbidity ikiongezeka, maana yake inaongeza gharama ya kutibu yale maji ambayo tunayoyatumia sisi. Sasa gharama ikiongezeka ya kutibu maji, maana yake tunaongeza gharama ya usimamizi mzima wa matumizi ya maji. Kwa maana mamlaka, maana yake gharama itakuwa kubwa za uendeshaji, maana yake itapelekea hata kutoa huduma inavyotakikana, kwamba huduma iwe safi na salama. Lakini pia hata sisi watu wasimamizi wa rasilimali za maji, kwamba maji yakiwa machafu, maana yake inatupa kazi kubwa sana ya kuendelea kuhakikisha kwamba yale maji yakae kwenye hali yake ya usalama. Kwa hiyo tunachoomba sisi wananchi ni kwamba wafuate maelekezo yanayotolewa na serikali kuhusiana na utunzaji wa rasilimali za maji, lakini pia wazingatie ushauri wa wataalamu wa serikali, kwa sababu wataalamu wa serikali imeajiri wataalamu nguvu kubwa, ili kuhakikisha kwamba basi wananchi wanapata elimu sahihi inayostahili inayohusiana na utunzaji wa vyanzo vya maji.
Lakini nikirudi upande wa jukwaa la wadau, jukwaa letu hili la wadau kama nilivyozungumza awali kwamba ni chombo ambacho ni muhimu sana kinacholeta wadau wote pamoja kwa ajili ya kuja kujadiliana na kuangalia ni namna gani tunatoka hapa, ni namna gani tunahakikisha kwamba vyanzo vya maji vinaendelea kuwa salama, maji yetu yanaendelea kuwa safi na salama. Hilo ndio lengo kubwa la kukutana hapa kwa pamoja. Tujadiliane, tupate njia ya pamoja, tuangalie namna gani tunatatua. Sasa kwenye jukwaa hili kama leo tutakuwa na wasilisho linalohusiana na usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji. Sasa huu mpango wa usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji, mpango ule ili kuweza kuutekeleza unahitaji bilioni 245 kwa miaka 20, kwa maana kuanzia mwaka 2025 mpaka mwaka 2045. Kwa hiyo ili kutekeleza huo mpango wa usimamizi wa rasilimali za pamoja wa pamoja unahitaji takribani bilioni 245. Sasa hizi fedha ni kwamba kwa sababu tunaposema ni mpango wa usimamizi wa rasilimali za maji kwa pamoja, maana yake unahusisha sekta mtambuka, nikiwa na maana sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo, sekta ya misitu, sekta ya utalii, yani sekta za madini, sekta zote hizo. Kwa hiyo kila sekta wana mipango yao. Sasa ile mipango inatakiwa imachi, yani inatakiwa imachi na ile mipango na huu mpango wa usimamizi wa rasilimali za pamoja wa bonde la Ziwa Victoria. Sasa ukisha match maana yake ni nini? Maana yake kwamba kazi zile wanazozitenga kwenye bajeti yao na wanapokuwa wanazitekeleza zile kazi lazima ziwepo zinazohusiana na usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo wanapoendelea kupanga kwenye mpango yao ya kibajeti ya kila mwaka, maana yake hapo ndipo wanapokuwa wanautekeleza mpango wa usimamizi wa rasilimali za maji wa pamoja. Kwa sababu ndio maana tunasema mpango wa usimamizi wa rasilimali za maji wa pamoja, lakini kwenye eneo la bonde la Ziwa Victoria. Kwa hiyo kama ni mifugo, Wizara ya Mifugo wana bajeti yao. Kwa hiyo wanajua mahitaji wanayohitaji kwa ajili ya mifugo, wanahitaji maji kiasi gani. Sasa kama wanahitaji maji kiasi gani, je, watayapata wapi hayo maji? Kama ni maji wanategemea labda kupata kwenye mito, maana yake wanahitaji hayo maji. Sasa ili maji yaweze kuwa endelevu, mpango huu sasa unaweka utaratibu wa namna bora ya kutekeleza, kutunza hicho chanzo ambacho mifugo au wanyama wanapata kutoka kwenye hicho chanzo. Kwa hiyo shughuli zao za kila siku wanazozifanya za kutekeleza utunzaji na kuhakikisha kwamba mifugo inaendelea kupata maji, basi hapo wanakuwa wanatekeleza huu mpango wetu wa miaka 20 wa usimamizi wa rasilimali za maji wa pamoja. Naitwa Peter Simon Chelechele. Natokea kiwanda cha uzalishaji wa soda kinaitwa Nyanza Bottling Company Limited ambayo iko hapa Mwanza. Sisi ni watumiaji wa maji na maji ni malighafi muhimu sana kwenye uzalishaji wa bidhaa zetu. Sasa kwa kuwa ni malighafi ni muhimu sana, ni jukumu letu pia kuhakikisha malighafi hii tunaitunza. Sio kwamba tu tunaitumia kwa sababu inapatikana. Tunaitunza kwa sababu ili kuhakikisha kwamba hata kule inakotoka ambao ndio chanzo cha Lake Victoria nacho tunakuwa tunakihifadhi kwa upande mwingine. Ukiangalia viwandani vyote vinavyotumia maji, viwe viwanda vya bia, soda, kiwanda chochote kinatumia maji. Bila maji hakuna uzalishaji. Kwa hiyo kwa kuzingatia mantiki hiyo, ni wajibu wetu tukiwa kule kwenye kazi zetu viwandani na wadau wengine kuhakikisha kwamba hii malighafi tunaitunza na kuhakikisha kwamba tunaitumia ipasavyo, sio kwa sababu ya kutumia ovyo tu kwa sababu inapatikana. Sasa sisi tukiwa viwandani tunakuwa na vitu vinaitwa KPIs. KPIs maana yake ni unapimwa jinsi gani unaweza kutumia maji. Ni lazima ujue kwamba bidhaa yangu inataka kutumia maji lita ngapi. Sasa ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unatunza au unatumia ipasavyo kwa kuweka mita za maji, kwa kuweka ili uweze kujipima unatumia maji vizuri. Kwa mantiki hiyo, sisi kama wadau wa jukwaa hili la kutunza rasilimali za maji, tuna wajibu wa kuisaidia serikali kwa njia moja au nyingine. Moja, tusitumie maji ovyo
tusiwe na uchafuzi wa maji, ili kwa sababu ukichafua maji ni wajibu mwingine ni kwamba hayo maji tena yatarudi kupitia njia nyingine, yanarudi tena kwenye chanzo ambacho ni cha Ziwa Victoria. Kwa hiyo ninatoa ombi, na sio ombi, ni kwamba kila kiwanda kinachotumia maji kihakikishe maji yake yale ambayo yameshatumika kiwe na mfumo rasmi wa kutibu yale maji, ili inapoenda kumwaga kwenye chanzo husika, sawa, maji yale yarudi Ziwa Victoria yakiwa na viwango vinavyotakiwa. Kwa maana nyingine, inapowezekana kutumia reuse au kuyatumia yale maji tena, basi unatibu na kuyatumia pale pale kiwandani, sawa, kwa matumizi mengine kama kumwagilizia maua, kuoshea magari na kila kitu ambacho unaweza kama kikatumika, ili kuweza kushua kwamba Ziwa Victoria linakuwa Lakini pia ninatoa rai kwa wadau wengine, maji waweze kutunza vyanzo hizi, kwa sababu unavyochafua Ziwa Victoria kwa njia nyingine yoyote ile, hiyo matumizi ya kutibu yale maji inakuwa ni makubwa, na vile vile unatibua yale maji au unaharibu yale maji ambacho ni chanzo muhimu. Chanzo hiki hakiwezi kurudi tena, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni lazima tukitunze kwa generation yetu ya leo na ya kesho, kwa ajili ya matumizi ya viwanda na matumizi ya wananchi kwa ujumla. Na Tanzania nzima tunategemea chanzo hiki kiweze kufanya kazi vizuri. Labda kwa siku mnahitaji angalau maji kiasi gani kama kiwanda? Kama kiwanda ninaongelea tu upande unakotoka, ambao ninatoka Coca-Cola. Kwa siku tunahitaji maji lita milioni 1. Unaweza kaona lita milioni 1 inaweza kaisha kwa siku moja. Hiyo ni average. Kwa hiyo maji ni kuyatunza, uweze kuzipata hizo lita milioni 1, hasa ukata ukivuna mvua, maji ya mvua, hata ukimba kisima uweze kuzipata hizi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tuwe wadau wa kuweza kutunza maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya manufaa yetu. Asante. Kwa naomba kutoa wito kwamba jukwaa hili la wadau lifanyike mara 2 kwa mwaka, ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji. Kama tumekutana leo afu tukakutana baada ya miaka 3, hata ule uendelevu haupo. Lakini tukiwa na ratiba ya vikao vya mara 2 kwa mwaka itasaidia. Vile vile tuna majukwaa ya wadau ya mabonde madogo, kwa lugha nyingine yanaitwa madakio. Majukwaa ya madakio yafanyike kila robo mwaka, ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo masuala yatakayotokea katika dakio la Kagera na dakio la Mara na dakio la Kati na dakio lipi, hayo ndio yatakayoibuliwa na kuletwa kwenye jukwaa kuu, alafu wadau wa jukwaa kuu wayatatue. Kwa hiyo yapo matatizo ambayo au changamoto za usimamizi wa rasilimali za maji zitakazotatuliwa katika jukwaa la dakio. Kwa hiyo watu wa dakio la Kagera wakatatua yale maswala, lakini yapo ambayo yatakuja kwenye jukwaa kubwa la bonde. Kwa hiyo ina mantiki kwamba wale wakikaa kila robo na hawa hili likikaa kila nusu mwaka, yale yaliyotoka kwenye robo 2 yatakuja kwenye hili jukwaa kubwa na yatajadiliwa. 3, wajumbe wa jukwaa la bonde na majukwaa ya madakio tunawaomba kuchangia gharama za kuendesha majukwaa. Ili majukwaa haya yawe endelevu, yanapaswa kujiendesha. Na tunaposema usimamizi shirikishi wa rasilimali za maji, hiyo ni sehemu mojawapo. Na majukwaa haya hayafanyiki kwa sababu tunasubiri bonde litoe zile fedha. Lakini kama kila mdau akijigharamia walau nauli ya kuja na posho ya kujikimu, bonde likaandaa ukumbi na chakula, uwezekano wa kukaa mara 2 na zaidi inawezekana. Jambo la kwanza kabisa tukubali kwamba hii kazi ni yetu sote. Kwa hiyo kama ni yetu sote, tutaichangia na tutaweka kwenye
bajeti zetu za taasisi. Namba 4, wadau wa bonde la Ziwa Victoria washirikiane katika kutekeleza mpango wa pamoja wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji wa mwaka 2025-2045. Kwa hiyo kwa mfano, wewe ni mdau uko hapa, ni vema ukajua kwenye huo mpango, wewe kama mdau fulani una jambo gani mle ndani ambalo unalioanisha na mipango yako ya taasisi. Kwa mfano, wewe ni mtu wa misitu na tunahitaji misitu ili kuhifadhi maji. Je, katika huu mpango mimi mtu wa misitu nina activity gani kule ndani ambayo nitakapoitekeleza kwangu itakuwa pia imetekeleza mpango huu? Ndivyo falsafa ya mpango huu ilivyo. La mwisho, majukwaa yote, ili jukwaa kubwa na yale majukwaa ya madakio, yaanzishe kanzidata ya wadau wa majukwaa. Alafu hizi kanzidata zitumike kufanya mawasiliano. Kwa hiyo taarifa tulizonazo tunawapatia na watu wanakuwa wanashirikishwa na wanashiriki, ili tukimaliza kikao hiki tusisubiri kuona mwaliko wa kikao kingine, lakini kama kuna kanzidata tutakuwa tunawasiliana katikati. Na sisi wenyewe pia katika kuwasiliana tutasema kuna mdau mmoja hatujamtaja hapa, anaitwa fulani, tumuongeze, kwa sababu kila mmoja anayatumia maji. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.